Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andegunyo. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kuijua sura ya Mungu. Bila shaka Mungu ni sura. Ndio maana popote ulipo, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wake. Mungu ni sura. Ndio maana popote ulipo, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wake. Lakini sura ya Mungu hutambuliwa kwa sifa kuu mbili. Narudia, sura ya Mungu hutambuliwa kwa sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni utawala, ikiwa na maana kutumikiwa. Sifa ya kwanza ni utawala, ikiwa na maana kutumikiwa au kufanyiwa kila kitu katika utawala wake, ili yeye abaki kuwa katika utawala akistarehe. Kutumikiwa ina maana kustareheshwa. Kutumikiwa ina maana kufurahishwa ndani ya ufalme wake, katika utawala wake. Utawala wake kustareheshwa au kufurahishwa. Ndiyo maana ya kutumikiwa. Kwa hiyo sifa kuu ya Mungu, sifa kuu ya Mungu ni utawala. Na utawala ni kiti chake cha kitawala. Utawala ni hicho kiti chake cha kitawala. Ndiyo mtawala, yaani yeye mwenyewe ndio kiti, au ile sura ndio kiti chenyewe ambacho ndicho utawala wenyewe, na kufanya wanaomtumikia ufanya kila kitu cha utumishi wao, isipokuwa ni wao kuwa kiti hicho cha utawala. Wanaomtumikia ni kumtumikia kwa kila kitu, isipokuwa kuwa kiti hicho cha utawala au kuwa mtawala. Kwa maana nyingine, watumishi wake kumtumikia kwa kila kitu, isipokuwa watumishi hao kuwa Mungu. Ni kumtumikia kwa kila kitu, isipokuwa wanaomtumikia kuwa Mungu au mtawala. Na hiyo ndiyo sifa ya kwanza. Ndiyo sifa ya kwanza ya sura ya Mungu. Ndiyo sifa ya kumtambua Mungu. Ndiyo sifa ya kumtambua Mungu. Moja ni utawala, ikiwa na maana kutumikiwa na kila kitu, na kila kitu kutokuwa yeye, na kila kitu kutokuwa mtawala. Ndio sifa kuu ya kwanza ya Mungu. Na kufanya sifa hiyo hiyo ya Mungu alionayo yeye, ndio hiyo hiyo aliyokuumba nayo wewe, na wewe ukawa uzao wa kiungu. Ndio maana popote ulipowekwa, kwa sura ulionayo, kwa umbo ulilonalo, umepewa uwe mtawala juu ya vitu vyote vilivyokuzunguka. Narudia,
na kwa sifa ile hiyo moja ya utawala, ndiyo aliyokuumba nayo wewe katika sura ya umbo au mwonekano wako huu, na kuwekwa katikati ya vitu vyote upate kuvitawala. Uwe mtawala wa vitu vyote, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye ndoa, kwenye taifa, popote pale ulipo, kwa jina la kuitwa kwake, yani katika ardhi na anga lake lote, upate kutawala. Uwe mtawala. Hiyo ndivyo alivyokufanya popote pale ulipo na kufanya. Kwa uwepo wako wewe mtawala, sifa kubwa ya wewe mtawala ni kutumikiwa. Ni kutumikiwa na vitu vyote vilivyokuzunguka, isipokuwa hivyo vitu vilivyokuzunguka kuwa mtawala. Na utawala ulio nao ni hilo umbo, huo mwili kwa sura ulionayo, ndio utawala na kufanya. Ni wewe mtoto katika familia, kwa umbo ulilonalo. Wazazi watafanya kila kitu wanachoweza, lakini jambo ni moja: hawawezi kuwa na umbo au mwonekano au kiti hicho ulicho nacho cha sura ya utoto, cha mwonekano wa kitoto. Ndio vyote wanaweza kukufanyia, isipokuwa wao kuwa watawala au wao kuwa watoto kwako. Ndivyo ilivyo kwako wewe mwanamke. Mwanamume au wote waliokuzunguka kwa umbo ulilonalo wanakufanyia kila kitu, na bila shaka wanakufanyia kila kitu, isipokuwa wao kuwa wewe. Mwanamume kuwa mwanamke, hata afanye vipi, hata ajibadilishe vipi, mwanamume kuwa mwanamke. Mtoto wako kuwa mzazi wako, hata afanye vipi, na kubaki wewe ulipo, kwa mwonekano wako, kwa mwili ulionao, kwa umbo ulilonalo, kwani mwili ulionao ndio utawala, ndio kiti cha kitawala. Vingine vyote vimebaki wanakutumikia wewe. Kwa kufanya kwao vyovyote wanavyofanya, wanakutumikia wewe. Wanautumikia mwili wako, wanatumikia umbo lako, wanatumikia uwepo wako, wanatumikia utawala wako. Na hiyo ndiyo sifa ile ya Mungu aliyokupatia ya utawala na kufanya. Popote ulipo unatumikiwa. Ndiyo, chochote kilichopo popote pale kinakutumikia hapo ulipo, na hakiwezi kuwa wewe, bali kubaki mtumishi wako. Awe ni mume wako, awe ni mke wako, awe ni baba yako, awe ni mama yako, awe ni mzazi wako, awe ni kiongozi wako, awe ni mtumishi wako, awe ni nabii wako, awe ni mtume wako, awe ni mwalimu wako, awe ni mwanafunzi wako, awe ni mnyama, awe ni mdudu, awe ni ndege, iwe ni mvua, iwe ni chochote, popote pale, kipo kukutumikia, kipo kukustarehesha, kipo kukufanya ukafurahi. Naongea na wewe. Kipo kukufanya ukafurahi, kipo kukufanya ukastarehe, kwa kuwa wewe ni mtawala pekee. Navyo
Wewe ni mtawala pekee kwa jina na umbo ulilonalo katika mwili ulionao. Kwingine kubaki ni watumishi wako, kwa kuwa kamwe hawawezi kuwa watawala kuwa wewe katika umbo ulilonalo. Ndio maana watakusafisha, watakulisha, watakupa mazao, watakupa kila kitu, watakutibu, watafanya vyote, lakini jambo moja, hawawezi kuwa wewe, hawawezi kuwa mtawala, hawawezi kuwa na umbo ulilonalo, hawawezi kuwa na mwili wako ulionao hivyo ulivyo. Na hiyo ndiyo sifa kuu ya Mungu, ambayo sifa hiyo amekuumba nayo, na wewe umekuwa na sifa ya kiungu, yani mtawala, na kufanya popote ulipo wewe ndio mtawala. Ndio ulipo unatawala, vyote vinavyokuzunguka vipo kukutumikia. Je, ni nini kuogopa mtumishi wako wakati yupo kukustarehesha hapo ulipo? Kwa kuwa hana uwezo wowote, hana mtumishi wako, hana uwezo wowote wa kufanya zaidi ya kukutumikia, zaidi ya kukustarehesha kwa jinsi yeye alivyo. Popote ulipo, hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya kumjua sura ya Mungu, ya kuijua sura ya Mungu. Sifa ya kwanza ni utawala, maana yake kutumikiwa, vitu vyote kuwa watumishi wake, yeye kuwa mtawala pekee. Na sifa hiyo ndiyo aliyokupatia wewe hapo ulipo, na bila shaka popote ulipowekwa, wewe ndio mtawala kwa umbo la mwili wa kuonekana kwako huko, kwa kuwa umbo la mwili ulilonalo ndio utawala kwa jina ulilonalo. Uwe ni mtoto, wewe ni mtawala wa utoto kwa wazazi wako, kwa kuwa daima wazazi wako watakutumikia jinsi vilivyo, lakini kamwe hawawezi kuwa mtoto wako, hawawezi kuwa mtoto wako. Daima watoto watakutumikia jinsi walivyo, hata wakizaa watoto, hata wao na wajukuu, lakini kamwe hawawezi kuwa wazazi wako, hawawezi kuwa mzazi wako. Ndio mume atakutumikia siku zote, lakini kamwe hawezi kuwa mke wako. Mke atakutumikia siku zote, lakini kamwe hawezi kuwa mume wako. Hiyo ni sura ya utawala. Ndio maana popote pale ulipo, wewe ni mtawala unayetumikiwa, unayestareheshwa katika utawala wako pasipo chochote kupinga. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu kujua sura ya Mungu, kuijua sura ya Mungu. Basi sifa ya kwanza ya kumjua Mungu tumejua ni utawala, na kwa jinsi vile jinsi alivyo yeye ndivyo wewe ulivyo, kwa sifa ile ya kiungu. Ndio maana wewe hapo popote ulipo umekuwa wa sura na mfano wake, na ukawekwa kwa jambo moja tu, utawale, kwa kuwa una sifa hizo za utawala, na ulipo tayari unatumikiwa, tayari unatumikiwa. Basi sifa ya
pili ya kukamilisha kuijua sura ya Mungu ni usaidizi. Sura ya Mungu ni usaidizi. Sifa ya pili ni usaidizi. Inatoa kilicho cha usaidizi. Ndio maana popote ulipo, Mungu amekuwa msaidizi wa maisha yako. Amekuwa msaidizi wa popote ulipo. Hiyo ni sifa ya pili. Yana sifa ya usaidizi. Kwa kuwa katika utawala wake amezungukwa na vitu vya kukusaidia, ambao wasaidizi hao huitwa malaika. Popote alipo, sifa ya sura ya Mungu ni usaidizi. Amezungukwa na wasaidizi wa kukusaidia. Ndio maana popote ulipo, Mungu, ukiacha kuwa yeye ni mtawala, amekuwa ni msaidizi wa maisha yako. Amekuwa msaidizi wako popote pale ulipo. Ndio, kiti chake kimezungukwa na wasaidizi, na kimezungukwa na malaika wa aina zote ambao wanakusaidia kwa jinsi wewe ulivyo, kwa jinsi wewe unavyotaka, kwa jinsi wewe hapo popote ulipo ulivyo, kwa jinsi familia yako ulivyo. Wapo malaika wa utajiri kwa wewe uliye maskini. Wapo malaika wa uponyaji kwa wewe uliye na sura ya kuonekana katika ugonjwa. Wakusaidie katika utawala wako na kufanya utawala ulio nao popote ulipo upate kustarehe, uwe ni wa furaha, uwe ni wa pumzisho. Sifa ya pili ya kujua huyu ni Mungu ni usaidizi wake, kwani sura yake imezungukwa na malaika. Imezungukwa na malaika wa aina zote wa kuweza kukusaidia wewe kwa jambo lolote. Ndio, na kufanya jinsi hiyo alivyo, ndivyo jinsi wewe hivyo ulivyo kwa usaidizi. Maana yake, ndio maana wewe umekuwa wa sura na mfano wake. Kwa jinsi ulivyo wewe, hapo umezungukwa na malaika wa usaidizi wa kusaidia vitu vyote ambavyo unavitawala. Narudia, kwa jinsi hivyo ulivyo na mwili ulio nao na umbo ulilo nalo, umezungukwa na malaika wa usaidizi wa kusaidia vitu vyote vilivyopo popote pale ulipo. Ndio maana tena unasaidia kila kimoja kwa jinsi kinavyohitaji chenyewe. Unasaidia kila kimoja kwa jinsi kinavyohitaji chenyewe, jinsi ya uhitaji wa kila kimoja popote pale kilipo. Ndivyo usaidizi wa kimungu ulivyo. Hapo ulipo ni wewe huyo, lakini umezungukwa na malaika wa aina zote. Malaika wa aina zote wamekuzunguka kwa ajili ya kuwasaidia kila mmoja kwa hitaji lake. Umeonekana hapo ulipo. Wewe umekuwa ni mwanamke kwa mwanamume, ni huyo mmoja.
umekuwa ni mtoto wa kike kwa wazazi wako. Umekuwa ni mtoto wa kike kwa baba yako, ni mtoto wa kike kwa mama yako. Popote ulipo, umekuwa ni mwanamume kwa mwanamke. Ni usaidizi. Unatoa usaidizi wa kiume kwa mwanamke, maana yake hiyo. Unatoa usaidizi wa kike kwa mwanamume. Unatoa usaidizi wa utoto kwa wazazi wako. Unatoa usaidizi ya kuwa mzazi kwa watoto wako, usaidizi wa ubaba kwa watoto wako, usaidizi wa umama kwa watoto wako. Ni wewe huyo huyo, umezungukwa na aina ya malaika sawa na kila mmoja kwa hitaji lake anavyotaka kusaidiwa. Ndio unatoa usaidizi wa kuwa mume kwa mkeo, kwa huyo mwanamke, kwa huyo mke. Unatoa usaidizi wa kuwa mke kwa huyo mume, na huyo mume akapata kustareheshwa na wewe mume, na wewe mke. Huyo mke akapata kustareheshwa na wewe mume, kwa kuwa huyo ni malaika wa usaidizi. Umemtoa, umekaa hapo hapo, lakini wewe ni mume kwa mke, wewe ni baba kwa watoto, wewe ni mtoto kwa wazazi, wewe ni daktari kwa wagonjwa wako, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kwa waumini, wewe ni mkulima kwa hao wote, wewe ni hicho kwa vyote vilivyopo. Kumbuka, kila kimoja kilichopo kimekuita jina, kina jina ambalo inakuita, kama vile wewe unavyoita majina kila kimoja. Ile ni ardhi. Kumbuka, hata ardhi ina jina ambalo inakuita. Kila mdudu ambayo unamwona, kila kitu ambacho inakiona, kuna jina ambalo inakuita. Kuna jina ambalo linakuita wewe hapo ulipo, popote kwa kuwepo kwake. Na wewe umekuwa ni msaidizi sawa na jina alilokuita. Naongea na wewe popote pale ulipo, kwamba sifa ya pili ya sura ya Mungu, ya kumjua Mungu, ni usaidizi. Na bila shaka ndio maana wewe ukawekwa katikati ya ardhi hiyo na anga hilo, uwe mtawala. Na umekuwa mtawala pia, umekuwa msaidizi. Umekuwa mtawala kwa kuwa vyote vinakutumikia wewe, na vyote havijakuwa na utawala wako. Vyote vinakutumikia wewe, na vyote vinakutumikia wewe mtawala, lakini vyote havijakuwa mtawala wa umbo ulilo nalo, mtawala wa jinsi ulivyo, mtawala wa neno ulilo nalo, mtawala wa sura hiyo ya hapo ulipo kwa kutembea kwako. Iwe ni familia yako, iwe ni umbo la familia, iwe ni umbo la ndoa yako, iwe ni umbo la biashara yako, iwe ni umbo la vyote vilivyo, ya vyote jinsi ulivyo, umbo la taifa lako, umbo la hapo popote pale ulipo, havijakuwa mtawala wa hapo. Lakini pia wewe umekuwa msaidizi kwenye vyote, kwa kuwa kwa uwepo wako hapo umezungukwa na malaika wa kila aina kwa usaidizi sawa na kila kimoja kinavyohitaji kwa jina na kuitwa kwake. Umekuwa mke kwa mume,
umekuwa mume kwa mke, umekuwa baba kwa watoto wako, umekuwa mama kwa watoto wako, umekuwa mjomba kwa hao, umekuwa mkwe kwa hao, umekuwa kwa jina kwa kwetu kwake, kwa kuwa kila kimoja popote kilipo kuna jina linakuita. Kuna jina linakuita wewe. Ardhi, kuna jina lake linakuita wewe. Anga, kuna jina lake linakuita wewe. Kila mdudu aliopo, kila kimoja kilichopo, kuna jina linakuita wewe, na wewe unamulika, wewe unawasaidia sawa na jina la kukuita kwao. Naongea na wewe popote ulipo na kufanya. Ulipo wewe hapo ni mtawala. Ulipo wewe hapo ni wa vema ya sura ya Mungu na kufanya. Popote ulipo, popote ulipo, jinsi ulivyokuwa haujioni kwamba wewe ni mtawala, leo unaanza kutawala na kufanya. Chochote ulichokuwa unaona kwa hicho basi wewe si mtawala, basi hicho hakitakuwepo hapo, kwa kuwa kimepata wa kufanana na yeye. Hakitakuwepo hapo, hakitakuwepo hapo, kwa kuwa kimepata wa kufanana na yeye. Basi jitazame. Kilichokuwa kinafanya usione wewe sio mtawala, kitazame sasa hivi, kwa kuwa neno hili ni maombi kwako, neno hili ni muujiza kwako, neno hili ni wokovu kwako, neno hili ni uponyaji kwako. Popote ambacho ulikuwa unaona kinakusumbua, nenda kakitazame sasa. Ni utazame uvimbe uliokuwa unaona. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya, kwa kuwa chochote kilichokuwa kinakusumbua, kilichokuwa kinakufanya usione furaha yako, kimepata msaidizi, kimepata msaidizi. Na msaidizi ni neno hili ninalokuambia, nenda kacheki. Wewe nenda kapime ulichokuwa unaona kinakusumbua. Nenda kajicheki, kajikague. Wewe ulikuwa na HIV, nenda kapime. Si kwamba waliokupima walikuwa si sahihi, bali HIV imepata wa kufanana naye. Wewe ulikuwa na kansa, nenda kahakikishe, nenda kapime, kwa kuwa si kwamba haulikuwa hauna kansa au wao waliokupima walikuwa waongo, bali imepata msaidizi wa kufanana naye. Wewe ulikuwa uwezi kupata ajira, kaombe ajira. Wewe ulikuwa upati wateja, nenda kazini, nenda kwenye ofisi wako, nenda pale. Chochote kilichokuwa haukioni unakiona, kwa kuwa vyote vimepata wa kufanana na wewe. Kagua uvimbe wako, fanya ulichokuwa uwezi kufanya. Tembea hapo ulipo, mguu wako umepata wa kufanana na wewe, viungo vyako vimepata wa kufanana naye. Neno hili ni muujiza wako. Pokea pumzisho hili, pokea uponyaji huu, pokea upumzisho la neno hili, na furaha ya uwepo wako popote pale ulipo iwe pamoja na wewe, kwa kujua sura ya Mungu. Na sura ya Mungu imekaa katika sifa kuu mbili. Kwanza ni utawala, pili ni usaidizi. Na vile vile jinsi alivyo ndivyo wewe ulivyo. Na sasa chochote kilichopo kimepata msaidizi. Nenda katazame na ufanye ulichokuwa uwezi kufanya, na furaha hii iwe pamoja na